adhabu ni kama tutasema ni sanction, ni kitu ambacho labda unaweza ukamfanya yule anayefanyiwa, awe ni mtoto au ni nani, kuonyesha kwamba hujaridhishwa na kile kitu alichokifanya. Sasa kama kitu hicho ndicho adhabu, sio lazima iwe ni adhabu ya viboko. Kiangalia katika jamii yetu kwa ujumla wake, nadhani ni wazi kabisa kwamba adhabu ya viboko ndio adhabu ambayo imekuwa ikitumiwa zaidi au ikitolewa zaidi kwa watoto, iwe ni mashuleni, iwe ni majumbani. Na nadhani sababu moja labda kubwa ambayo unaweza ukasema ni kwa nini adhabu ya viboko ni adhabu ambayo ni rahisi kuitekeleza, ni adhabu rahisi kutekeleza kwa yule anayeadhibiwa ambaye ni mtoto. Sara ziko nyingi, mojawapo ni madhara mengine yanayotokana na moja kwa moja kwa mwili kupata madhara kutokana na viboko. Nadhani kwenye mtandao au kwenye vyombo vya habari ni siku mbili zimepita, kama sio tatu, ambapo mtoto amefariki, sitakumbuka ni mkoa gani, lakini aliadhibiwa viboko kwa sababu alishindwa mtihani wa Kiswahili na mwanafunzi yule amefariki dunia. Hayo ni madhara ambayo yanatokana na adhabu ya viboko. Mtoto yule anayeadhibiwa pia psychologically anapata madhara ambayo anaishi nayo kwa ujumla wake. Mtoto anakuwa na makovu kwenye mwili kwa sababu aliadhibiwa kutokana na viboko. Huyo mtoto ambaye labda amefanya kosa ambalo unaona kuna haja ya kumuadhibu, unaweza ukamnyima kutoka siku hiyo kwenda beach au kwenda kutembea, na ukatoka na wale watoto wengine ambao wao wamekaa vizuri zaidi. Kama ni anapenda kucheza mpira au kitu anachopenda kufanya, labda anafanya kwa masaa matatu kwa wiki, unamwambia fanya kwa masaa mawili, lile sali moja lingine anafanya shughuli nyingine ambayo inakuwa kwa manufaa kwa jamii ile inayomzunguka, lakini tofauti na matakwa yake mwenyewe. Jamii nzima kwa ujumla inatakiwa itafakari kwa undani zaidi na kuona ni adhabu zipi mbadala ambazo tunaweza tukazitoa kwa watoto wetu ili ziweze kuwa na msaada zaidi kuliko kuwa na madhara. Adhabu iwe ya msaada kwa anayeadhibiwa, iwe pia ina faida kwa waliomzunguka yule aliyeadhibiwa, badala ya kuwa na madhara kwa yule mtoto. Tukidhani kwamba inakuwa na faida, lakini ukitafakari kwa undani utagundua kwamba imekuwa na madhara zaidi kuliko faida kwa mtoto anayeadhibiwa.